Mimi nimeenda counseling by the way. Nimeenda counseling, nimeongea na watu wa kanisa. Yeah. Ndio maana nimeamua kukuja. Nime change for real. Na sasa asia watu wa kanisa wangekupea dem. Mbona hawajakupea msichana? Mimi najua tu wewe unaweza ni handle peke yako. Sasa ukinita mtu mwingine hawezi ni handle. Whatever we share, hiyo tu ndio mimi nataka. Whatever we shared. Because imagine, there is no one mwenye anaweza ni handle kama si wewe. Haiwezi. Unanielewa at least, ndio maana nimekuja hapa leo. Yeah, hiyo tu nimekuja. Nimekuvumilia for 5 years. Endelea kunivumilia. 5 years tumekuwa tu tukikaa ni kupigana kwa nyumba, hakuna anything, mara unataka mtoto. Mtoto mgani mtu anakupea kama hakuna kitu umepeleka nyumbani? Do you think it's possible? Hizo vitu zote tulikuwa kwa mimi. Tulielewana lakini. Hakuna mambo na kuelewana. Actions. Nataka kuona actions zako. Sitaki ushinde ungeongea mingi ukininini, ukinionyesha madhara, ukinipiga piga mbele ya watu. Najua nili mess up everything but. Na unadhani tukiongea hivi inaweza make? Haiwezi. Kuongea tu haiwezi. Kuongea tu haiwezi like. Haiwezi fanya ni turudiane. Mimi nataka nifanye ndo. Mimi nataka unipeleke home. Ukishanipeleka home ni mito wazazi wako. Eh. Hizo vitu zote tulikuwa tumepanga. Tulikuwa tumepanga but sasa nataka uzifanye. Si ndio ndo maana nakwambia wewe kuja kwanza tukae chini pamoja tuelewane. Ndio tunaongea. Tunaelewana sasa hii tunaongea. Tunaelewana sasa hii tunaongea. Na after hapa nitakupa tu conditions zenye lazima ufanye ndio mimi nirudi kwa nyumba huko. Buo ni kama utakuna ni mess conditions tena. Siwezi rudi hivyo. Okay, conditions ka gani zenye nataka? Yenye nimekwambia tu lazima uende nyumbani. Utengeneze nyumba ya madhe. Inakaa vibaya sana. Hiyo sio shida but sasa, now fanya you know, hivyo fanya hivyo kwanza si unaona situation niko najua sija settle sasa hivi vizuri unge settle kwanza nataka ukuje unajua ulikuwa unanipea support kubwa sana wewe unge settle kwanza unajua ni wapi tumetoka for najua tumetoka far lakini sasa mbona hiyo time yote nimekuwa na wewe hiyo time ulikuwa unanipiga nini huko unajua yote huko me realize hizo zote ni mistake na kila mtu hu mistake hufanya mistake miss ko ready kurudi kwa mistakes zako. Please, come on. Imagine haiwezi. Siwezi rudi kwa hiyo nyumba mimi. With the conditions? Kama utafanya hizo conditions, then for real, mimi nakuahidi, I've changed everything. Mimi huwezi niambia na mdomo umechange na nikuamini. Then come in the house, kuja kwa nyumba utaona. For real. Siwezi rudi huko. The same place ulikuwa unanipigia, ndio nataka bado nirudi huko. Lakini bebe hata kani wewe, for 5 years, for real, hata tu mtoto. Hizo ndo vitu zinafanya na mimi nakasirika. Nani anazalia mtu mwenye hata sijui kwenu, sijui watu ndo, wenu. Okay. Nitakuzalia aje na sijui hii kwenu. Story, is it the first time unaisikia ama tumeongelea hii swala la kwenda? Tumeongelea lakini mimi si nimekwambia mara mingi mimi siwezi zaa kama sijaenda nyumbani. Like sijaenda kwenu, okay. Sijui home unataka kwenu iko wapi. Unataka kwenda lini? Unataka tuende lini? Maybe after this we can tunaweza panga, tuende yeah, kama tunaweza enda. Then come back please. So tunaanza na gani? Kuna nyumba ya madhe inafaa kutengenezwa. Kuna hiyo mahari unafaa kutoa. Alafu unafaa kuhama. Mimi siwezi rudi same place yenye tulikuwa tunapigania. Sasa hizo vitu zote at once unajua pia ni bad. Ndio nimekuuliza unaanza na gani? Si uache tuende system wewe kuja utukae chini tupange ndio tuone tunaanza na gani. Tunapangia tu hapa. Really? Hapa tu. Kama hatutapanga hapa then hata unaniwastea time acha tu mambo yetu hii ni mambo yetu ya nyumba tunaweza fanya kwa nyumba tukiwa wao siwezi rudi huko mimi ndio nigonge ai siwezi sina kuahidi nimebadilika wallahi imagine siwezi mimi nimechange siwezi rudi kama unataka tufanye history yote tuifanye hapa hivi uniambie mimi kutoka tukitoka hapa tunaanza na hii sieti natoka hapa naenda na wewe direct no. Lazima utoke pale, uhamie pale. Mimi siwezi rudi hapo. Okay, so nikupe time like which period ume settle ili pia mimi nihame. Because hizi vitu zote ni nyingi sana siwezi fanya zote at once. I have to sit down with you, tuelewane, tupange kama ni kuenda home tunaenda lini, kama ni kupeleka mahari nijipange. Pia niko nimekuomba vitu nataka tufanye December this year. Yes, sijakata ulikuwa umeniambia. Yeah, sasa lakini kitu niko na mpangilio. Hizo mpango zako huwezi fanya kama niko na wewe. Sasa nataka nifanye pia. Nataka uzifanye kwanza ndio mimi nitarudi. Like nionyeshe umezifanya. Si eti narudi kukaa na wewe. Unajua vizuri nikirudi kwako hakuna kitu utafanya. Utashinda tu umeniconvince so next month then after all hakuna kitu utafanya. Sivyo. Nimekaa chini kama mtu mzima nimejifikiria. Nikaona nimekuwa nikimess up all this time. But this time I'm real.
Wewe ni kujia tu nyumbani. I'm real this time. Hata nafanya mistake kumita hapa. Unajua mama jui, angejua hizo vile uliniweka mainjari nimerudi home na mainjari alafu ajue nimekumiti hivi, atakasirika vibaya sana.